Na kwa kwenda kuingia wina pressure. Hataki kusikia kuwa na pressure. Hati yaka mudhuru wako wakani ya nabire. Hati bufana yangu alienda. Dure kia hati yaka lisoka. Hata aende, siya karudi. Na hiku hati yako shoka ni sawa. Ona mutona ni dia ta atake prata ke. Ata kabra buji, kuo meanana. Na wali umoyo. Unikuwa tu hai. Ati kutumia to dunia na uganga nga dua nga se. Ati kusama mbibia na sema hizi na hizi. Kwa tiga enake. Wajina na yeye. Kuri ekiri ya hali. Kura kenya unakura. Ongesa ugari. Wana yesu wa sibiu. Akwa kwa yesu. Ona wanda dunia kinya kima hati. Umeja. Wadwadi, eh. Bwana Yesu asifiwe. Awatu wa Yesu. Beureke uje. Kwa hindi nagwa kiuraruga. Ume hauja. Kutoke hapo inje. Kutoke umuri ya trili. Umuri zaivi. Sweetie wake hulali. Suzi ukinijapa. Yana hiko kiraruonu. Watoto watarewa na nani. Dukome tukome. Sipale. Bwana Yesu asifiwe. Awatu wa Yesu. Nuhari kia jingere. Umemaliza ni inje. Bwana Yesu asifiwe. Oko ne gote gudi na pele kuruari. Kama mesia tende ni akupigana. Na mamu anjualu mweli. Na mama kwa uhai. Dodi yangu anjua linda inge. Kwenye kwa kwa maronge. Mami tayi kuri na. Mama ifungulie. Kome hawi pe ini. Irane kwa kiti. Mwira moro mu akihole. Na pele kwa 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 kwae. Tuko na na rugishu demu. Kwa na asupui nikiwa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wajeo. Kwa ni maisha no mariku. Maisha ni ha. Maisha no mariku. Maisha ni ha. Wakua wakuka uudika. Na uke mpia mwodi. Na li itaindisa msadaka. Na tukari ya waku. Na utakuliwa kwako. Ni gadi kuri. Ni nini tena kukura. Tonore ti. Kwa sababu leo nipeta. Kongu oro wa mapresha wache. Kwa hivyo mambo ya mapresha tuwache. Bwana Yesu wa zibiye. Ama watu wa Yesu. Bwana Yesu wa zibiye. Ama watu wa Yesu. You're watching Praise Jesus Network Television. Praise Jesus Network Television. Where Jesus is the King.